sana Hamza Yusuf kwa kina cha taarifa hiyo akielezea hali ilivyo katika eneo lile la Merti, kaunti ya Isiolo. Tusonge mbele. Kufuatia mvua kubwa zinazonyesha kote nchini na kusababisha maafa kadhaa hasa kwa taasisi za elimu, wakfu wa elimu wa Kenya Drylands kwa ushirikiano na hazina ya maendeleo ya eneo bunge la Samburu Kaskazini zimejenga makazi ya walimu, mabweni na vyoo. Wakati wa ufunguzi wa maabara ya shule, mkurugenzi wa wakfu huo Kura alisema kuwa mvua hiyo imeathiri jamii za wafugaji kaskazini mwa Kenya na hasa taasisi za masomo. Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila amepongeza ushirikiano huo unayobadilisha maisha ya wakazi. While the pastoralist communities have received rains and across all the counties, families are still struggling because they don't have their herds and they cannot grow their herds. Schools have suffered because of the effect of the rain. We've had cases of classes collapsing, toilets collapsing. So we'd like to appeal to other stakeholders, donors and across the country to consider the people of Northern Kenya. We know that most resources are going to the south part of the country. I think we appeal that stakeholders come into Northern Kenya and try to help areas like Baragoi, areas like Marsabit County and, you know, Samburu County in general. This is an appeal to all the NGOs, non-state actors and all the donors across this country. Serikali ya kaunti ya Kilifi imejizatiti kuona